obstacle. Haita. Sasa hiyo kizungu sinajua. Ngoja, hii bado inataipiwa bado, hii kazi. Itability of the book. Yeah, by the way. Itability of the book. Itability. Kutoke 11 na before. Leo ni mtakuwa ni mimi. Haya, hiko by the way. Quality of being repaired. True. Order. The quality of being repairable is called reliability. Sema nini najua. Yote boy ni iko na vitu. Wewe unasema next nini?